Da. I say pole sana bro. Ila kwa upande mwingine, wacha tu nikupongeze. Maana maamuzi uliyochukua. Hey, hey, yanahitaji moyo. Ya rafiki yangu na naye ilibidi nifanye hivyo. Japokuwa nampenda. Wakati mwingine watu hushindwa kuthamini juhudi na uwepo wa wenza wao mpaka pale wanapowakosa. Hivyo basi, mimi najua ipo siku atakukumbuka. Wajua mpaka sasa huwa anajiuliza hawa wanawake huwa wanataka nini? Amir. Hawa watu kuwaelewa ni kama kuingiza gogo kwenye tundu ya sindano. Na inasemekana hata wakati wanaumbwa sisi kama wanaume tulikuwa 444. Ila we mzee baba ni mwanaume kamili. Wajua ile siku ulijiconduct vizuri sana despite yale maumivu ulikuwa unapitia man. Wajua sifa kubwa ya mwanaume ni kustahimili. Na hata wewe nimeona sifa hiyo uko nayo. Ndio ufikie kuondoka. Bila shaka ilikukuta mengi. Asikwambie mtu. Mimi nilichanganya mpaka uvumilivu nikidhani atabadilika. Ila wapi? Wanasemaga tabia ni ngozi. Kubadilika kwake sio rahisi. True brother. Very very true. Unajifanya mtu wa dini mchana. Usiku kidimu na gomba nyama bwana. Unajifanya hujatumika msichana. Saa nimechomeka sambona hijabana. Habari zenu. Habari zenu tena. Safi. Naona mko kwa stare zenu wenyewe. Kwani kuna tatizo bro? Ndiyo lipo. We msaka ila una shida gani? Kendi, vipi? Mnafahamiana au jamaa? Ndiyo, tena sio kufahamiana. We msaka hela, tuheshimiane. Kendi, huu ni nani tena? Usipate tabu baba, mi ndo huwa nampa dozi. Mpaka huwa ananiambia, huyu ni sonsondo, umepigaje hapo? Msaka hela, nakwambia tutakosana vibaya sana. Hivi, anachosema ni kweli ama? Ndiyo, tena nakushindilia. Acha na ubwege, sio kweli mpenzi wangu. Kendi, wajua ananishangaza sana. Huyu ni mwanaume wa pili sasa. Wa kwanza alisema yeye ni mume wako. Na sasa hiki ni kituko gani? Nini unakosa kwangu? Nisamee Azizi, ila huyu sina mpango naye kabisa. We, si tumekesha wote tukicheza dude la misomisondo? Eti una nini? Acha shebenenga. Kendi, tukutane mbali. Waona sasa msaka hela. Naona nini? Mi sioni kitu hapo. Tilo, kuna vitu vingine nimeona ni heri niache navyo. Vitu gani bro? Nimeamua kutulia kabisa. Mambo na Marinda nimeweka kando. Wewe kweli ni kujuavyo. Tuachane na mambo Marinda, alafu ufate nini? Wajua nini bro? Hayo ni maamuzi yangu. Nimeamua kubadilika tu. Mashallah. Hilo ni jambo zuri sana Ali. Kila laheri rafiki yangu. Alafu kuna kazi nataka kukupa nifanyie. Kazi gani hiyo bro? Kwenye hii dance career yenu, mkitaka mfaulu lazima muwe serious. Hakuna kitu chenye kinakuja rahisi. Alafu career yenye mmechagua ni ngumu sana. Hivyo basi mnapaswa kujitahidi. Mkitaka mdance vizuri, you must feel the beat and enjoy the music.
Baby bro, uko sawa? Wewe kwa nini nani? Na umewezaje kuniona? Swali gani kaka hilo? Kwani ulikuwa unataka nisikuone nini? Kama una uwezo wa kuniona, basi wewe ndio utakaye nisaidia kutimiza malengo yangu. Malengo gani hayo? Nisamehe kama nimekukosea. Usijali, ukurasa ndio kwanza umeanza. Oya. Sikuizi unakula unga vipi? Msaka hela. Hujaona chochote ulipokuwa unakuja hivi? Hapana. Ila wewe kolo, umeanza kuterema wewe. Huwezi amini, ila nimetokewa na kitu cha ajabu sana. Kitu gani? Na mimi nakuona unaongea solo muda wote huo. Acha niende, maana nahisi kuchanganyikiwa hapa nilipo. Aisha, nilikuwa nikijiuliza maswali mengi sana. Ila leo, naomba unijibu yote bila kunificha. Nipo tayari la Azizi, wala sita kuficha chochote. Hivi ni kitu gani kilikufanya mpaka ukanidhalilisha kiasi kile? Nana wangu, naomba unisamehe sana. Pili, niliogopa, sikuwa tayari. Ati hukuwa tayari? Huku wa tayari? Mbona huku niambia mimi huku wa tayari? Badala yako unanitukana mbele za watu? Hiyo ni haki kweli? Najutia nilichokufanyia mpenzi wangu. Niwe radhi jameni. Asa kama huku wa tayari, hivi sasa unataka nini kwangu? Na kutoka we nana, sahi nipo tayari. Kweli ukistajabu ya Musa, utayaona ya Firaoni. Kwani ni siku ngapi zimepita tangia unifanyie kile ulichonifanyia? Si ni juzi tu. Sasa sasa itakuwa kumebadilika nini? Mpaka wewe nakutaka wewe na kutaka wewe. Zote hizo za nini? Nimejirudi sasa mpenzi wangu. Nataka kuwa naye. Ni hata kama ni leo basi. Pole sana Aisha. Umeshachelewa. Unamaanisha nini nana? Ninachomaanisha ni kwamba siwezi kuwa na wewe tena. Siwezi kuwa na wewe tena.